Tunasoma story ya Yona ambayo inapatikana katika kitabu cha Yona 1 mstari wa 2 ambayo inasema hivi. Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi mji ule mkubwa ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Hii ni story ambayo wengi mnaijua. Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na kwa wakati mmoja Mungu alimtuma akamwambia aende Ninawi ili akafanyike kuwa mkombozi katika mji ule, kwa sababu watu walimuasi Mungu sana katika mji wa Ninawi, ambapo dhambi zao zilikuwa zimemfikia Mungu mwenyewe. Na Mungu akamwambia Yona, nenda Ninawi ukawaambia watu wangu watubu dhambi zao. Lakini Yona akagairi, akakataa kwenda Ninawi, akakimbia, akatoroka, akaenda Tarishishi. Lakini kwa sababu mkono wa Mungu haukimbiwi, akiwa katika merikebu, mawimbi ikatokea, madhoruba ikatokea baharini, na chombo chao ikaanza kuumba. Mawimbi yakaanza kuitikisa kiasi kwamba ilikaribia kuvunjika. Na watu wakajawa na hofu katika mioyo yao. Wakaanza kuulizana, ni nini imefanyika? Ni jambo gani limefanyika? Ni nani anasababia hayo, ama anasababisha kitendo hiki kifanyike? Yona wakati anaulizwa alikubaliana ya kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa tatizo hili. Na wakati alikubaliana nayo, maamuzi ambayo yalichukuliwa na ilipaswa kufanyika kwa wakati huo, walimtupa baharini, ambapo ndani ya bahari hakukufa. Alimezwa na samaki na akakaa kwa tumbo ya samaki kwa siku 3 usiku na mchana. Hii ni story ambayo inatufundisha kuwa Mungu hakimbiwi. Kwa sababu Yona alifikiri kuwa akitupwa ndani ya bahari itakuwa mwisho wa maisha yake, na ikuwa mwisho. Mungu aliruhusu samaki ikammeza Yona, akakaa kwa tumbo ya samaki kwa siku ngapi? Siku ngapi? Usiku na mchana. Wow, what an amazing story that was. Indeed, I have also learned about Jonah. Lazima tumtii Mungu na mapenzi ya Mungu yatatimia. What have you learned? Praise God. Praise God once more. My name is Michelle Modeu, grade 6, First Joy Academy. I want to say that we should not be like Jonah, how he was. We should be obedient to God. We should obey God's commandment, and we should obey God. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Zabib Said, and I want to say we should obey God. Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. My name is Shanice, and I have learned that Mungu usameana na tufai kumchoroka Mungu. Praise God. Praise God once more. My name is Sarah Nashiba. I have learned Jonah wanted to leave God. Praise God. Praise God once more. My name is Jimmy Sumio, and I'm in grade 6 from First Joy Academy. Today I have learned that you should be obedient to everyone, even the little one, even if it's your elder, everyone, and you should obey God's command. Praise God. Praise God once more. My name is Feva Mutan, and I'm in grade 6 from First Joy Academy. And today I have learned that you should always be obedient and you should forgive others. Yeah.
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Those who have their birthdays this week, happy birthday. In front of you, it's First Joy, ready to present to you a melody. Welcome. Amazing dance that teacher.
Shamorin, where are you? I'm here. Abuham. How did you manage to teach them that kind of dance, that vigorous dance? Yeah, it was really wonderful, and I thank God for that. We always practice continuously, all the time. Every Saturday we have practices here. Since this is a Christian school, we always dance the God's gospel always, and we thank God for that. It was wonderful. Yeah, it is a blessing song. It is a God. Every Saturday. Yeah, every Saturday. At what time? At noon. Yeah. Yes, at noon. Yeah. At noon. Yeah, at noon. Okay, I must come. Yeah, you are welcome. Kingdom Kids, welcome to today's quiz. Our question for today: what do you think about the junior secondary school being in primary? My name is Ruth Mutheu. I am in grade 8 from First Joy Junior Secondary School. It is negative because in primary school there is no some equipment like laboratories and fields. And in secondary school there is laboratories and fields. It is good because when you go to in high school, you might find people that are older than you and they might bully you. But when you are in primary school, you feel comfortable with other people. My name is Rebecca Lulungen and I'm in grade 7. When junior secondary is put in primary, you find that you feel like you are in the same level or you are still in lower classes. Wow, what an amazing show that was. Yes, it was, and really lovely. What was your favorite part of the show? The dance. Yes, me too. I especially love the dance from Teacher Maureen. Wait, Teacher Maureen knows how to dance. I should be coming for those Saturday lessons at 2. Mm-hmm. Please be picking me up. Yes, I'll pick you up. Mm-hmm. Yeah, but the way what you do, I need to plan myself. Anyways, That's what we have for you today, Kingdom Kids. Please make sure to reach out on all our social media platforms at KA Television. Mm-hmm. Make sure to subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook, on Instagram, and of course, make sure to hit the like button and share. So that's all for today. See you next time. Different place. Different time, different everything. Yes, different everything. Bye! What school is this?